kwa waziri wa usalama wa zamani Fred Matiang'i baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji kuagiza idara ya upelelezi kufunga uchunguzi uliomlenga. Haji kwenye taarifa amesema kuwa uchunguzi uliowasilishwa dhidi ya Matiang'i na wakili wake Danstan Omari haukutosha kuwafungulia mashtaka. Kwenye barua kwa idara ya DCI, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametaja ukosefu wa ushahidi kuweza kumfungulia mashtaka Matiang'i kwa tuhuma za kuzua hofu na kutoa taarifa za uongo. Haji akisema kuwa baada ya kuasisi na kutathmini uchunguzi uliotolewa na kuangazia tena taarifa za mashahidi, hakuna ushahidi wa kutosha unaweza kusukuma kumfungulia mashtaka waziri huyo wa zamani wa usalama na wakili wake Danstan Omari. Aidha, taarifa iliongeza kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameagiza DCI kufunga faili hiyo bila hatua yoyote ya ziada ya maafisa wa polisi. Matiang'i alifika DCI Jumanne iliyopita kwa mahojiano kufuatia msako uliofanyika nyumbani kwake mwezi Februari. Waziri huyo wa zamani aliyekuwa na hadhi kuu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alishtumiwa kutoa taarifa za uongo na kuzua hofu kwenye tukio hilo, na sasa kesi yake ikiwa kati ya orodha ya kesi za punde zaidi ambazo DPP anasema hazina ushahidi wa kutosha kwenye msururu wa kesi za watu mashuhuri tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipo